Jamani, BMW hii hapa, gari safi sana, namba BKX, na binafsi gari nimeipenda binafsi. Ndani ukiingia safi, kila kitu safi kabisa. Amna michubuko chubuko, mikwaruzo kwaruzo, wala nini. Tairi, hizi tairi nimefunga juzi, Jumamosi, juzi. Jana ndo Jumamosi. Sio juzi, jana Jumamosi. Ndio nimefunga hizi tairi. Ni mpya kabisa hizi tairi. Gari inaweza kwenda paka Mtwara hii. Good luck driver wangu kwa. Good luck engineer, njoo. Hii gari ina mafuta full tank. Yamejaa. Hebu chungulia mara moja. Chungulia tu mara moja. Maana yake yalitakiwa kuwa yamejaa. Yako nusu. Mafuta yako nusu. Sasa nakupa milioni moja uongezee mafuta. Uongezee mafuta. Yani uende da taratibu kwa raha zako. Mpaka yani Mungu apewe utukufu. Mungu naye mtumikia apewe utukufu. Gari utaifurahia sana. Utaifurahia sana. Kila unapokwenda yani naona kama unaposema mtoto wa Nabii Mkuu, naona kama nimetimiza wajibu mkubwa kama baba. Nasikia nimetimiza wajibu kama baba, kwa sababu hawezi mtu anakuita hivyo mbele ya watu na ni msanii Muislamu, msanii wa bongo, hizi mambo ya nini? Alafu mimi nijifanye kama sielewe. Na hapo ndio watumishi wengi tunakuwa wanakwama, sio tunakuwa wanakwama. Lakini sasa tukitambua vijana wetu kama hawa, tutawapa nguvu. Vijana wanatafuta maisha kwa kazi sana. Wanajitahidi kujikwamua kimaisha. Kuliko yani nitoe gari kwa mchungaji ambaye ananipiga vita. Alokuja labda siku mbili tu kuja kusema na mimi nimekukubali. Ni bora nimpe huyu kijana. Kabisa.